ni pamoja nami, gongo lake na fimbo yake ndivyo vinanifariji. Unaweza kupita matatizo. Gongo la Bwana ni agano la kale, fimbo ya Bwana inalinganishwa na agano jipya. Ukisoma agano la kale unakuta maneno ya faraja, ukisoma agano jipya unakuta pia maneno ya kukurudisha kwa msingi, ili uchunge siku ya Bwana, maana siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Inabidi, haleluya, endelea kutafakari matendo makubwa ya Mungu. Matendo makubwa ya Mungu inaonekana katika majibu yake. Unaweza kujiuliza, niliombaka nini kusudi mie nipate parsele ya kuishi ndani? Niliombaka nini kusudi mimi majibu baadui baishie Kamanyola kuanza mwezi wa pili bafike tangu tarehe hii? Tuko hapa. Mimi nilitoka Bukavu, niko na kimbia. Sasa wewe ushakimbilia wapi? Mimi nimekamatiwa, majeshi 5 wanakamata silaha, wanataka kunipiga masasi juu babebe hii simu. Nikamwambia simu haiko yenu na sitaiacha. Sijui waliendaka namna gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niko nani? Nilitowaka nini? Uko nani? Ulitowaka nini? Uliza Mungu, niko mwekunda namna gani? Na huyo akakuwa mweusi. Unajua wamama, niwaambie, kila mara mko mnatukana wa bwana yenu muusiri, mnaambia watoto waseme ona kakichwa sasa baba yake. Sasa unatukana bwana vile haiko bwana yako, ulitukana kwa siri, lakini ni Mungu ambaye alipatia ule mtu kile kichwa. Bwana tusamehe sana. Majibu ya Mungu yanafika kwako kwa ajili ya shida unazo. Majibu ya Mungu yanafika kwako kwa ajili ya magumu unayo. Unapata majibu na msaada wako unaonekana. Tafakari matendo makuu ya Mungu. Acha tuone mambo ya kufanya katika kutafakari matendo makuu ya Mungu. Ninapotaka kutafakari matendo makuu ya Mungu, nitafanya nini? Neno la kwanza, haleluya. Mwenye kutafakari matendo makuu ya Mungu lazima awe mwenye kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zaburi 118 na versi ya 28. Wathesalonike wa kwanza sura 5 na versi ya 18, Paulo anawaambia Wathesalonike, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza kupata magonjwa, ukaomba Mungu, ukaona bado hauyapona. Usiwaze bado ni mwisho, maana uponyaji wako Mungu iko na uandaa. Wapo watu waligonjwa lakini hawakupona haraka. Ilikuwa mpango wa Mungu kuandaa historia ya maisha yao. Mungu iko na kuandaa polepole. Unawaza hauyaolewa, kumbe Bwana wa pesa ndio iko nakuya, Bwana wa kukulea mzuri ndio iko nakuya. Unawaza umekataliwa, kumbe bado ule Bwana unawazia ni wafuranga, ni furanga zenyewe zitakuwa zinafuata wengine banamuke, lakini kungali wako mwanaume wa amani mwenye atakusaidia na maisha yako itaendelea vizuri. Tafakari matendo makuu ya Mungu, uwe mwenye kushukuru, uwe mwenye kushukuru kwa matendo makubwa ambayo Mungu amefanya kwa ajili yako, amefanya katika nyumba yako, amefanya katika maisha yako, amefanya katika kazi, amefanya katika mazingira. Nasema asante. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema asante. Mungu mbatu anapeleka lukumu yeye ndio wa kwanza. Mnasemaka tunapiganiaka matitre. Hakuna mwayetu ache matitre. Mungu ndo alipenda titre wa kwanza mbinguni, kwa sababu hangeliitaka, hangelishusha shetani kuzimu na wale malaika zake. Lakini tu Mungu hataki alinganishwe na mtu, anataka yeye ndio kwa pouvoir kuzidia watu. Anasema shetani anataka kujilinganisha na mie, shuka na ekari ya malaika walioasi. Sasa wanangoja hukumu ambayo inakuja, waingizwe katika tanuru la moto, ni wakala kwa kiberiti ambamo watakuwa kama makapi. Tafakari
matendo makuu ya Mungu. Jambo la pili ambalo utalifanya kwa kutafakari matendo makuu ya Mungu, usifu na kuabudu. Amenitendea mema huyo Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyo Yesu, amenitendea mema, mema sana. Watu wengi kuliko kuabudu, kuliko kusifu, wanabakilia kutetana tu. Unataka kuimba, anasema mbona ndio ule alitowaka mimba, ulikuwaka ku maternity alitowaka mimba. Unataka imba, banasema mbona iko na madawa, iko na logana, alishaka huwa mtoto wako wa wapi? Unataka tumikia Mungu, banasema mbona iko na banamuke bawili, bale banamuke unakuwa baba yangu mwenye ulinioea hapo, kwa nini haungeliungama? Batu hawatubu, batu wamepotea, na kwa sababu hiyo wengi watalungula, ijapo wamepotelea katika makanisa. Tafakari matendo makuu ya Mungu, usifu na uabudu. Kusifu ni kuonyesha yale yote ambayo Mungu anafanya juu yako. Uko nasema wastahili. Wana wa Israeli wanataka piganishwa, walipoomba Mungu, kuna sauti ilitoka kwa mkutano kusema, sikio